David, David, huko ashindikiza wandugu wako. Sasa natoka na vimeo kwa sababu ashindikiza wa Monusco wenzetu. Afere iko mimi. Basi natoka na vimeo tete, wala tangisa, basi natoka na vimeo. Sasa tupiga pamoja, wala chuto wanza njoo mali. Naenda Mungu wangu. Watu wa mura. Naenda. Sasa si ataanguka huyo. Watu wa mura. Mukamate juji peile. Ha. Na rapide. Ndio makimbilio hiyo tunakuwa. Ndio wale wanaenda. Ataanguka basi. Pole pole. Usataanguka huyo. Huku kwetu manake ni hatari. Maroi tuliko saba naenda yo. Manyumba natabakia wazi na makazi zinatakosekana. Muko mnavifurahia me.